saya nggak jauh jauh atau sini ada sini hari bali ini. Rijeri mnike niyo. Eza handani ritenderi rengo wanduka ondo wa mrumani vano. Nge rijeri mdenge ni nyinyi mwarawa wa mzo. Nge esha runga yabo ondo mzo mwari walia. Wassalamu alaikum. Riyazizi zitani. Rizirenge. Airi mrenge ni. Rirenge ni sho mwari mwari ni kasha uwa. Maraba mi. Mano misongo na baraka. Thank you.
Barakah. Marhaba.
rimwere ne baraka no nono ne maesha ngwanjane ya malize bwana wangu rijeke na moyo ndozo bwana asibwana ayo izole za bari kwa roda kuno hali nikezano za te baraza hiyo rijenzo ajalo wakulie mwana mahali wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatu izole za bari kwa tashile Oja mwana fahamu hadi maki. Arishi ya kwezi. Marahaba. Rivesha marahaba. Marahaba. Mwana wae babu lubaraka he hanti wabanu leo. Ya jea vye babu lubaraka. Marahaba. No wana shaba na haru siri mwanzao. Eka na baraka. Arishi ya rivesha marahaba rirenge. Ema wana haru si watukufu wa rijilia. Marahaba. Rirenge ni shomari rali ya rirenge. Merci. Nanyi, nanyi hiri mwe babu lubaraka rianza o haku haku. Marahaba. Rimrenge ni kamtia. Mwana he babu lubaraka. Ndiyo. Wema na mungu wa valuputainu ya realizi wishenda de machuzo ya he o wanashwa bwana harusi. Marahaba rirenge. Ni mwana mshaba bwana harusi. Yero da Aishwa wanaona ndio mwanzoni wa hema. Miki wa valuputainu ya realizi ufukare lehentize hirimu ya babu lubaraka. Rishiarwesha marahaba. Rikana tamanizo, ema narijua ukahoda honi unu, karijaka ujio mazamoni. Baishe wafushe mwana waruzu naswali. Ujio kare javanu, rero mna wazarijo vilo. Iyo nesigarezi, Ema merishi arvesha marahaba, rikana tamanizo ka. Rejo da honi hunu, garjo vilo hali jo ujibiwa. Assalamu alaikum. Hiri mwajete ya baraka. Nari karibu, nari karibu kwezi, otu kukuwa hai. Nari karibu kwezi, nari karibu kwezi. Nari karibu kwezi, malunga sura baraka. Marahaba. Ya kweli ya baraka ukei simu. Babul baraka. Ione se baraka. Muono. Ya mbao nde babul baraka. Marahaba. Abenge wana hangu. Marahaba. Wajitayarisha. Mm-hmm. Ukao hanze hirimu ndondondo. Walikari aliziwi kume. Nazitano. Nazitano. Oima habiba baraka. Marahaba. Aha. Wari ni karializi wizi alikum raliziwi 15 iyo nde daila da la majia za mzamuri kwa yezi we karializi na narudi reje. Sawa kana tamani marhaba. Marhaba. Rimiki wazimu zirarutazi. Marhaba. Zimu ziraruzinu na majuni ya ma. Ewa. Ziwi ziraru yande mapesa atolewa wenza baraka warumale jeleyo. La hele koho. Basi haini hali yonzi walo Faransa kwa wana waho wangazija waki aswili. Marahaba. Wajua ukaya ya ukali wahanwani. Marahaba. Shayayo inofungu lahiribu. Marahaba. Wassalamu alaikum. Rishi ya resha marahaba. Rikana tamanizo. Aukari toka bazai mabaha dana mamamed maliki. Eka mjana haja wosoni mwaho. Nosoni mwana haho. Wo e rombo wa ujibu. E rudeka warongozi wa ujoka warongozi. Warudi wa joka wana waho. Wo urongo wa raha we jambo kana mwaho. Marahaba. Ewa mweri tuko kanga jopu nane. Ima gizendo. Kosoni mwana hao kumami. Marahaba. Nazunroga na hakuwa kumami. Nazunroga na hakuwa kumami. Unaka ide maudu. Mtowe nazi. Maudu rikausheva. Ushawa rikausheva. Amin. Hata hepi ya. Amin. Uwanae maisilamu. Amin. Ya Rabbi Qadir Azam
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وصلى الله على سيدنا محمد لله